Now allow me at this point to take you through now the declaration part. Yes. By elections. Now, this is the certificate. This is the certificate of elected member of National Assembly. The constituency returning officer hereby declares that Bernard Otieno Okoth of ID number 13799914 has been duly elected as the member of National Assembly for Kibra constituency in the election held on the 7th day of November 2019. And I've appended my signature dated today, 8th of November 2019. Kwanza kabisa nataka ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambayo ametupa kama wana Kibra. Ya pili vile vile nataka ni mshukuru kinara wa chama chetu Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa kuweza kusimama na mimi kwa uchaguzi huu kabisa kwa hali na mali na kuweza kuibuka mshindi katika uchaguzi huu wa leo. Vile vile nataka niwarudishie shukrani ya dhati kwa viongozi wote kwa mirengo zote ambao wamekuwa wamesimama na mimi katika uchaguzi. Vile vile wamesimama na mimi katika uchaguzi jana masaa zaidi ya 24 wameketi hapa. Mimi nataka niwarudishie shukrani sana. Kwa wana Kibra, kwa jamii yetu ya wana Kibra, mimi nataka niwarudishie shukrani ya dhati kwa vile mmeonyesha kwamba pesa haiwezi nunua uongozi, kwamba hata kama tuko masikini Kibra, mnajua ni nini mnaweza taka. Na mimi ahadi yangu kwenyu sita wa let down. Mimi nitawafanyia kazi na roho yangu yote bila mapendeleo, bila ufisadi na bila ubaguzi. Kwa timu yangu, timu Imran, ambayo vile nataka niwarudishie shukrani ya dhati kwa kusimama na mimi wakati wote. Tumepitia mengi. Mepigwa na jua pale nje, vumbi, mvua imetunyeshea pamoja, lakini tuliweka macho zetu sote mbele kwamba ushindi tuibuke nayo siku ya leo. Na mimi nataka niwarudishie shukrani ya dhati. Vile vile nataka niwarudishie shukrani sana jamii yangu, familia yangu ambao walisimama na mimi na kusema watasimama na mimi mpaka mwisho. Mama yangu mzazi na vile vile ndugu zangu.
nataka niwarudishie shukrani ya dhati. Kwa agenda yangu, mimi yangu sasa hivi ni kubaki kuenda bunge, kuapishwa na kuanza kazi rasmi. Na kurudi kufanyikia, kufanyia wananchi wa Kibra kazi. Kwa wale wote waliogombea kiti hii, tulikuwa wagombeaji 24. Hii ilikuwa ni mashindano, na mashindano bila washindani wengine si mashindano. Mimi nataka kuambia haikuwa tupate kuwa na chuki baina yetu, lakini hii itulete pamoja kama wana Kibra. Mimi nataka kuwarai waweze tuweze kuungana mikono tuwafanyie wana Kibra kazi pamoja. Sawa. Ya mwisho. Wana Kibra sote tulikuwa kwa mirengo tofauti. Tulikuwa na wale wagombeaji ambao sisi wenyewe tulikuwa tunawataka. Lakini wengi wamezungumza na wakasema mbunge wao, mbunge wa pili katika Kibra ni Mheshimiwa Imran Okoth. Mimi nataka niwarai wana Kibra, maendeleo haitakuja Kibra kama hatutaungana. Na business yangu ya kwanza ni kuunganisha kila mwana Kibra tuwe pamoja. Hata kama hukuniunga mkono, tafadhali njoo tufanye kazi, tupeleke Kibra yetu mbele.